Kwa ukiona mtu amekuja na daktari anakuja kwako, haujasoma hiyo contraceptive counseling, sio daktari, sio nesi, usimshauri chochote kwa mwanamke. Mtume kwenye kituo cha afya. Kituo cha afya anajua namna ya kumsaidia, namna ya kumkinga na akaelewa. Sasa sisi tunakuwaga wote kama tumesoma contraceptive counseling. Akija mtu wewe katumie vidoki fulani, sina unamuumiza. Utamuua mtu kweli. Kwa hiyo mfano kwenye dasi yetu mtu akija anambia kuna vituo vya afya vinaweza vikakusaidia, kuna hospitali fulani na kuna kliniki ya mama na mtoto pale, utakutana na nesi fulani, kamueleze, anajua namna kansel utaweza kuelewa. Hii usipate na changamoto. Kwa hivyo nafikiri tuwaachie wataalamu kwenye swala la contraceptive counseling. Kwa sababu kwenye kansel pia mtu anakuja anataka kufanya abortion, anataka ukansel. Wale wataalamu na nesi na manini wanasomaga vitu vingi, wasomaji tu kutibu, sijui kufuta damu. Anajua sana saikolojia, sana namna kuongea na mtu ambaye amekuja na changamoto. Anajua kumuuliza kama ana nini na kumfikia kwa msingi. Na anajua namna ya kushauri. Lakini kwa upande wa sheria zetu Tanzania juu ya masuala ya afya uzazi, mimi bado sina maswali. Nafikiri bado kuna haja ya kuwashauri wataalamu wa jamii kurudi tena kujiuliza tunaenda vipi. Kwa sababu kama nilivyosema, wote hapa tutasikia lazima kuna stories za mchana mchana ni kwa na problem ya kaza. Si kuna nini ndani? Sababu gani? Wanaogopa kwenda hospitali si nikienda nitafungwa mimi. Mmoja. Wana ni sana kesi ya mauaji. Na kwa bahati mbaya daraja tuna hii ndani. Okay. Tanzania sisi si mitazamo si ile si ndio jamii si ile lakini ndio ilivyo. Kila kitu si kinazuiliwa mahakamani. Kila kitu kinatibiwa mahakamani. Mtu anapata ujauzito, sijui nini mahakamani miaka 30. Jamani, au sijui baba watoto mtoto akipata ujauzito shuleni, chumba yake anafungwa miaka 30 jela. Yeye alikuwa anachia spidi na kusoma. Lakini kuna vitu havizuiliwi mahakamani. Kuna vitu vinazuiliwa kuvisemea kwa kweli. Tuwape elimu. Tutoe elimu ya kutosha. Yaani sio kila kitu miaka 30 jela. Watu hiyo miaka 15 jela ipo. Watu bado wanatakiwa kusikia. Kufa bado wanafunzi wanaacha shule mimba, na mfano sheria kama hizo hazirespondi kwenye mahitaji ya mfano mzuri na kudarajia. Kuna huko vijijini ukienda, mtoto wa darasa saba anapata ujauzito, sifa wana familia wanajua tukimripoti baba yake atafungwa miaka 30 jela, na unamchukua baba yake mtu miaka 30 akitoka miaka 30 mkute mtoto akiwa miaka 30, bado huyo binti utaki anatoa hiyo ujauzito akae nayo, na unamwachisha shule ya msaka anaishi, ana bado ni mbili, hana qualifications za kusoma apate elimu, mume wake amefungwa jela miaka 30, haielewi na ana mtoto wa kumlea. Tuwatengeneza jamii ya aina gani? Na saikolojia sayansi zinasema mtoto akilewa ni mazingira ya kimaskini na yuko na hatia ya kuwa maskini. Kwa tunakuwa na sustainable poverty chain na tunaendelea kuendelea. Kwa hizi sheria sijui nini ifike saa tu tuseme wana sheria Wizara sijui ya katiba na sheria, Wizara ya Elimu Tanzania, Wizara ya Afya hebu tuone hivi tunaendea haya mambo kwa usawa. Tuna ni kweli tunahitaji masheria sio na nini, au kuna namna fulani tukifikirie tunaita na nini tuzungumze na utu wetu tunatatua vipi, au tupeleke pesa zaidi wapi kuinvest na kutoa elimu kwa watu wapo. Basi hivyo mambo has respond has is solve matatizo. Yani kuna mimi tunahitaji kubadilisha mitazamo yetu sisi kwenye hususan hapa na wewe ambaye unatusikiliza muda huu kupitia tovuti yetu ya www.radio.co.tz, lakini pia ambao unatuona live kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, na imani kubwa kuna kitu ambacho umekipata ambacho na wewe pia unaweza kuwa balozi mzuri huko katika jamii yako ambayo inakuzunguka. Na mada yetu kuu ambayo tulizungumzia hapa, jamii na nafasi gani katika kupunguza ukatili wa kijinsia hususan kwa wanawake. Kwa hiyo tumejua, tumefundishwa vitu vingi sana, na kitu kikubwa ni kwamba kama unajijua kabisa una yani una elimu au una utaalamu wa kitu chochote, hebu bwana tupunguze ushauri usiokuwa lazima. So ni kuona hicho kitu kitatusaidia pia kupunguza hivyo vitu, kwa sababu hata yule mtu mimi nikimshauri Doto akaenda kufanya kitu cha hatari atakuwa na kisasi wa kutana kurudi tena kwa. So katika kizazi changu na imani zangu cha kufanya ukatili. Kwa ukatili utakuwa unazidi unaendelea, unaendelea katika jamii zetu ambazo zinatuzunguka. Kimia tunalo mitupa mkono kiangalia muda wangu ni saa 10 na dakika 16, tumebakisha takriban dakika 14 ili tuweze kuondoka hapa ndani.
So tuwasikilize yako sana hapa, alafu ambao ni wazamini wetu ambao tunataka kuongea ndani. Tutakapojea tutaangalia sasa hivi tuweze kumsikia mama, tujifunze hivyo vilivyo kwa dakika ngapi ili tuweze kujua zaidi, tujifunze msichana na mwanamke ambao tusikilize muda huu. Angalia, unakutana changamoto, unakutana vitu vingi still bado ndoto yako inaendelea kuielekezea pale ambapo unaona hapa nitamani kufika same fulani. Basi usikatishe ndoto zako kwa sababu ya vile vitu ambavyo vimetokea. Changamoto ifanye kama ndio njia sahihi au ufanye kama ndio mafanikio yanayokuvusha kwenye sehemu nyingine ili uweze kufanya kitu kikubwa na kizuri zaidi. Na hakuna kitu kinachodumu maishani. Kila kitu kinapita. Utafanyiwa hivyo vitu lakini utazaa watoto utakuwa watafanyia lakini tayari ni kwesti ulisha pita unahitaji kufanya kitu kingine. Tusikilize wazamini wetu alafu tutarejea tutakuja kwa kumalizia hapa ndani ya INITIATIVE TANZANIA. Tea and coffee, Wi-Fi, drinking service. I want you. Secure parking and physical address. Karibu route to Kuhudumia, Tukumis Beach, Jawa, and other Jawa, from number 10, Karibu, Shabo Tower, and Shabo Tower Parking. Ecosana Hub is powered by Culture and Development East Africa, today. Inakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Ungana nasi ya Teve na Dr. Malele 9 kamili mpaka 10 kamili za jioni. Ungana nasi kwa kujua jicho pevu, kitovu cha mwanamke na inuka leo ndani ya Binti Longa. Kwa tupo live,
Okay, tukiangalia time yetu ni saa 10:21. Nilikwambia tukitoka hapa break fupi kusikiliza wadhamini wetu kwa sanaa hapa, tutakuja kuzungumza haya mawili matatu. Na kutokana na historia ambayo tumeelezwa hapa au tumeelekezwa hapa na Innocent, tunatamani na sisi tujue kidogo tu angalau, ili na sisi tuweze kupata kitu, kwa sababu ni mabinti, ni wanawake, kwa tuweze kupata kidogo elimu, yaani kidogo kwamba ilikuwaje akaenda hivyo, kwa sababu hivyo vitu najua ni mara chache sana kusikika, ni mara chache sana kusikia kwamba mtu tayari kuna hiji friend ikifika mtu na salenda, na nyinyi mko najua nakwambia mimi basi ilikuwaje yeye alipata msukumo gani mpaka ikapelekea kufika hapo. Karibu mama. Okay, asante. Mwanzo tu nilipigiwa kati ya watu. Yes. Unaona, nilikuwa nimesema. Unaona? Sasa hiyo ndio mpaka nani mpaka 2010. Unaona? Ndio mpaka baadaye na wapi? Alafu Ya una ya kutoa. Hakuna mambo ya
hakuna kushindwa, kila mwenyewe wape uamuzi huko hata kama ni darasani kama kule niamua. Lakini kwa niamua kwa sababu hao watu wanaenda kwenye kwa shule. Mm. Na sasa kile basi kwa. Tunafurahi kukusikia, tumefurahi sana kwa kututhibitishia hilo, maana tulikuwa katika mambo haya ya wanawake, kwa hiyo tukajikuta, tukajikita mpaka tukafika katika historia ya kujua vile vitu ambavyo wanawake tunakwama, tunashindwa kupiga hatua. Kwa hilo tunashukuru sana, tumetiwa moyo, tuna imani kubwa sana hata wasikilizaji ambao wanatusikiliza muda huu, kuna kitu ambacho wamekipata, wamekinote, na kuna wengine walikuwa wanaogopa kwenda shule. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tumekipata na sisi pia tutakuwa mabalozi wazuri wa kufikisha kile hiki kitu katika jamii yetu ambayo inatuzunguka. Asante sana mama, basi tutafanya namna hapa siku ili tuweze kupata, maana una mengi sana ambayo unazawani, tunatamani na sisi tuyapate, na hapa muda wetu umetupa mkono. Kwa hiyo tunakushukuru sana mama, tuna imani Innocent hapa siku tutapata namba, tutaweza kufanya hivyo mahojiano kwa njia ya simu ili tuweze kujifunza zaidi. Tutatafuta muda ambao tutaongelea, tutakuwa tu sisi na wewe ili tuweze kujifunza zaidi kutokea kwako. Okay. Aya, basi tunashukuru, tukutakie jioni njema. Aya, asante. Aya, basi ni mama yetu huyo, maana wanakwambia mtoto wa mwenzio na wewe ni wako, kwa hiyo ni mama yetu wote. Ni mama yetu ambaye ametupa vitu vingi vizuri zaidi, na tumejifunza na tumeelimika, na nimekuwa inspired kwa sababu na mimi niendelee kusoma, maana mimi mwenyewe hapa kuna sehemu nilifika nikamwambia baba nilipenda shule, nikamwambia baba siendi tena bado, basi bado imetosha. Lakini kumbe ametia nguvu, kumbe kuna haja ya kuendelea kusoma. Nisiogope, maana nilikuwa naogopa mimi kile darasani itaonekana mkubwa, nitakuwa kigongo niendelee bibi wa darasa. Lakini kumbe hivyo vitu kutoka kusoma ilikuwa mzee zaidi yako. Wewe bado kijana, bado nirudi tena darasani, nimeelimika hivyo. Tunashukuru sana Innocent kwa kuwa pamoja na sisi siku ya leo. Lakini pia kitu cha mwisho cha kumalizia hapa, Dr. alikuwa anadokezea ni kwamba tunaomba kama itawezekana basi kutoa seminars kwenye vyuo mbalimbali, kwa sababu watu wengi ambao wanaathirika zaidi na hivyo vitu hususan ni vyuo.
mtu anakuwa anatoka ndani sabia nzuri, lakini akifika pale amekengeuka, amebadilika, amfanye hivyo. Kwa hiyo tunaomba ili ni ombi letu, next time nadhani tutapata hata mwaliko kwamba jamani, binti longa, hebu twende na sisi huko, tunaenda sehemu kwa ajili ya kuelimisha hiki kitu, hususan kwa sababu ndio sample cha nani. Kwa hiyo inaweza ikawa ni zaidi, hata tukiongea tukalisemea kidogo inakuwa yaani tunajiwekea kwamba na sisi tutapata matokeo positive, kwamba tusijiwekee tu kushinda. Kwa hiyo tumeona hilo limepita, tumelipokea kwa mikono miwili, kwamba nyie na management yako pamoja sio tu tunatekeleza mtwala, hata hapa dada tunaomba vyuo viko vingi, wanawake wako wengi, matatizo tunaona ni mengi, na hao hawezi kuambia wale ma lecture au nani, lakini tukikaa nao sisi kuna vitu yes, tukikaa nao sisi kuna vitu wanaweza wakaongea, lazima bwana hebu hivi kitu kwetu yes, tunaweza tukafanya kitu kama hicho ili tuweze kufikia pale yes. Basi kwa kumalizia kabisa, na kupa kama dakika moja, kama siku dakika moja tu kwa kumalizia, maana ikikupa mbili utaongeza hii dakika moja, kupa dakika moja ya ku ongea tu chochote ambacho yani umetufundisha mengi, yani kuna kile kitu ambacho unasema Mungu wangu, yani hebu nisiondoke hapa Mdondo Radio nikisema ongea kwa manufaa ya jamii, manufaa ya wazazi, manufaa ya sisi wote. Na kwa kumalizia kabisa, mnapatikana wapi? Nashukuru sana sister Jawa, mimi kwanza nimefurahi sana kwa kipindi cha leo, lakini tumezungumza mambo mengi sana. Kwa nimeenjoy sana. Kwa kumalizia, kitu ambacho nakisema, especially makundi ya vijana wa kiume na wa kike, tuipende. Alafu pia tusijifiche kujifunza, tusilimit wasiwetu kujifunza, tutafute exposure na kuweza kuelewa vitu pana zaidi. Kwa tusiogope kujifunza, kujifunza ni afya. Na cha mwisho niseme tu, watu wana kama mtu anasikiliza anapenda, anataka kuuliza swali binafsi, anataka kuja kutembelea, anataka kutafuta na sisi, sisi ofisi yetu ziko Makumbusho, mtaa naitwa Akachube, nyumba namba 19. Hapo ndo ambapo ofisi zetu zipo, kila mtu anakaribishwa. Mitandao ya kijamii kote kwa jina la Gani na la Initiative. Na TikTok yupo jamani. Okay, basi mpaka hapa tunakuwa tuna la ziada, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tutakutana kesho. Na kwa kumalizia tu tunasema jamani, kama umepita kwa chochote, unaweza kutembelea YouTube channel yetu ya Bindi Longa Online Media, au ukafika pale ukapata na ukajifunza zaidi kwa ile ambayo umepitwa.